umetokea kando nimekata bana nimeacha kwa meza bana. Aniambia nini mwana wangu vakaruia ni 40 mwangu mimi siwezi acha. Ah nini ma muoga muoga basi. Umorio bana hata sielewi. Ah mimi siwezi ogopa. Yafanya nini tena? Ametokelezea tu hata sija wewe tukia bana. Ni kazi umekosa bro. Ah bro ngoza kazi ya kufanya nini wajao kuzengua zengo watu. Hii mchezo usije kusletea si watu wazima. Wao wajifanya kiburi hapa hivi. Nataka unifanyie jambo. Asifanye bro. Mimi uniogopeshi bana. Yaani wajipoaosti huko. Mwanangu chiki watu kule wavakaro zaanguka. Wao wafanya nini hapa? Yaani una kazi ya kufanya. Anga kazi tu ni kufanyia watu bwembe tu hapa. Ndio Mombasa. Ushamaliza. Wewe ndio mizimu wa Mombasa. Niambie mimi, uniambie. Kishamaliza shughuli zako. Yaani yaani watu sasa hivi unga imepanda, wachawi sasa maamua kugeukia watu kwenye mali wa nje kimwa hapo kwenye pesa zao, sivyo? Ongea hivyo nataka nikusafishe kila kitu. Na shati yako vile imeandikwa msafi. Wewe maza vitu zako bado. Bado wafanya vitu zako. Yaani wakitui masaku ama hey. Tago, unaendelea kufanya vitu zako bro, mimi nakushangaa.